nikipata mababu zangu wakijua niko na huyu aki watajua ni siku walete down. Ndugu zangu wameoa wake kubaya. Watakuzikia. Yaona mambo. Mimi mke wangu saa hii hata homa amenipatia juu usiku tumeitana majina mengi. Baby. Uy. Unaniona? Nakupa. Kilivi. Hiyo mama yangu tima toka tuko makarele ya usiku. Na vile wakizi, mkizi na jana sema nikate kama ndizi. Uy. Itaweza kama avocado. Uy. Buluya naye. Ni meke. Ni mnyange. Ni kiuse. Ni washa kama kisiagi. Regular. Tubaka. Tuyamu.